Hello, habari, karibuni tena kwenye channel yangu ya Vironela urembo na fasheni. Hapa utakuwa unajionea mishono mbalimbali ya vitenge pamoja na vitambaa. Hakikisha tu unabonyeza neno lililoandikwa subscribe ili usipitwe na video zangu mpya. Napenda sana siku nyingine tena na wacha mishono mizuri sana kama unavyoona. Twendeni tukaangalie video nzuri sana. Hakikisha tunaangalia